today. So the other issue, my senior ambassador Shidia has talked about the issue of divisions ambayo tunahitaji Ahmed Tukale ya Afuene na ya Garufa. Shanta Abaq, tuko sawa, tunauliza tu waziri ukurudi ututafutie nafasi ya ajira. Police, AP, all employment opportunities, Shanta Abaq must benefit as fast as possible. Nitakaribisha Mheshimiwa Gele.